hivyo kuna insha ya mdokezo. Na mdokezo ni kudokeza. Yaani kudokeza huwa kuna maana ya kutoa fununu kuhusu jambo. Yaani ni pale ambapo insha hii unapewa sentensi na sentensi hiyo inakupa fununu utakachozungumzia kwenye insha. Kwa hivyo wakati wote ukiona insha ya mdokezo ni kudokeza. Na katika karatasi ya kwanza ya Kiswahili katika mtihani wa kanseli utapata ni swali la nne. Utakuwa umepewa insha ya mdokezo. Ndio maana pale ukaambiwa kuna aina mbili za mdokezo, kuna mdokezo wa kuanzia na ule wa kumalizia. Ule wa kuanzia unaitwa tangulizi na ule wa kumalizia unaitwa mdokezo tamati. Na muhimu sana, kuna mambo matatu ambayo unapaswa kuzingatia wakati unaandika insha hii. Jambo la kwanza, ule mdokezo ambao umepewa pale, mdokezo huo unapaswa kukupa, ndio unakupa mwongozo kama unapaswa kuwa unafafanua na kueleza kile ambacho kinazungumziwa pale, au unasimulia, au utaandika kisa cha mtu fulani ambaye alifanya kitu fulani. Utapata kuna mdokezo ambao utakuwa umepewa, unatoa tu, unafafanua na kutoa maelezo, unafafanua. Lakini kuna mdokezo ambao unasimulia kisa. Na kusimulia, wakati mwingi wanapeana kuhusu kusimulia. Lakini nataka ubainishe namna hizo mbili. Pili, lazima uangalie nafsi. Nafsi ya mdokezo. Mdokezo ambao nilikuwa nimekupa uandike insha, umesoma vipi? Soma mdokezo huo. Kwa hivyo sasa unapaswa kueleza siku hiyo, si ndio? Ni wakati uliopo ama uliopita? Eh? Uliopita, si ndio? Sikiliza, ilichukua muda mrefu kukubali niliyopata. Ilichukua muda mrefu kukubali niliyoyapata. Si ni kuna lili? Ni wakati upi? Uliopita, si ndio? Aya, hebu sikiliza kwanza, hapo ni wakati. Ilichukua muda mrefu kukubali niliyopita. Aya, soma ile yako kabla sijakuelezea yangu nafsi. Soma yako tena. Hauchi. Hauchi, hauchi, unakucha. Kila mtu alisubiri siku hiyo kwa hamu na gamu. Nayo itawadia. Kila mtu. Kila mtu alikuwa anasubiri. Kwa hivyo ni wingi ama ni umoja? Si ni wingi? Kila mtu ali, kwa hivyo hiyo ni nafsi ya, ni nafsi ambayo ina wingi. Aha, soma tena. Hauchi, hauchi, unakucha. Kila mtu alisubiri siku hiyo kwa hamu na gamu. Nayo ikawadia. Kwa hivyo ni nafsi ya kwanza, ya pili au ya tatu? Ya kwanza, si ndio? Haya, na hapa ilichukua muda mrefu kukubali niliyoyapata. Nafsi ya kwanza nilikuambia, unasema mimi nili, si ndio? Ni. Wewe, hivyo? Ni nafsi ya kwanza, si ndio? Nafsi, lazima uangalie nafsi ndio ujue vile utazungumzia. Kisha unaona mdokezo ambao umepewa pale. Mdokezo huo lazima ukamilishe hiyo sentensi. Uwe ni mdokezo tangulizi au ni mdokezo wa kukamilisha. Lazima ile sentensi ukamilishe. Kwa mfano ulikuwa umepewa auchi auchi inakucha. Hiyo sentensi umekamilisha ndio weke kitone. Ama umekamilishia hapo. Hebu soma sentensi yako hapo uone. Ulikamilisha hiyo sentensi ama uliweka kitone ukaanza sentensi upya? Kama umefanya hivyo umekosa. Uliendeleza hiyo sentensi? Haya. Weusi, hebu tusomee uliendeleza vipi? Ujaendeleza vizuri. He! Washera.
tatu alisubiri siku hiyo kwa hamu na ghamu. Naye kawadia kila mtu akaanza kujitayarisha kuanza siku. Nayo ikawadia kila mtu, bado sijafika. Nani anafikiria yake iko vizuri? Tusome yako an. Unaona haiendi kwa mfululizo. Hakuna mtiririko. Aha. Bwana mdogo. Unaangalia bwana mwingine yuko wapi hapo? Unaona mwanamume mwingine hapo? Naam. Umegeuza. Hata upasi kugeuza yale maneno. Nani mwingine? Aha, hapa. Auchi, auchi, unakuja. Kila mtu alisubiri siku hiyo kwa hamu na ghamu. Naye ikawadia, ingawa kilisubiri sana. Inakuja, iko karibu kidogo. Iko karibu kidogo. Aha, nyuma yake. Nayo ikawadia. Hapo umekipia. Nayo ikawadia. Aha, kilo soma yako. Tusome yako Daud. Sasa umeanza sentensi mpya, wewe ulianza sentensi mpya. Aha. Hiyo sentensi inapaswa kukamilika. Hapo unaambiwa uanze kwa ilikuwa dhahiri kuwa usichokitolea jasho huna dhamani wala uchungu nacho. Kwa wakati huo alikuwa na chake angalau cha kila siku. Alafu anaendelea. Lakini sasa mambo yalikuwa yamemwendea tege. Nitakuletea mfano mwingine uone vizuri vile unapaswa kuendeleza. Lakini huku unapaswa kuendelea. Nilikuwa nafikiria nitapata umeendeleza vizuri kabisa. Kwa hivyo sentensi kwanza ikamilike. Iwapo ni sentensi ya kuhitimisha, hiyo sentensi imeandikwa kutoka katikati. Unaona alama za dukuduku? Alama za dukuduku zinakuambia kwanza kamilisha sentensi hiyo. Hapo tumezungumzia kuhusu mambo hayo ambayo lazima utilie mkazo. Namna ya kuandika. Kwanza unapaswa kusoma kidokezo kwa makini. Ukisome makini ndio ujue isha yako utaizungumzia kuhusu nini. Mdokezo ndio unakupa mwanga wa kile ambacho unazungumzia. Kwa hivyo hata ukiandika ile isha unahakisha kuwa unarudi unasoma mdokezo. Usije ukapotoka. Kwa mfano umepewa tunga kisa kitakachomalizikia kwa maneno yafuatayo. Ilichukua muda mrefu kukubali niliyoyapata. Kwa hivyo lazima uandike kisa ambacho ni mambo ya kusikitisha. Kwa mfano kifo cha mzazi, sina kuchukua muda mrefu. Tayari imekupa mwongozo vizuri. Au mkasa ambao labda unasababishwa mkasa wa moto ambao unasababisha wewe kupoteza mguu. Si inachukua muda kukubali. Kwa hivyo inakupa mwelekeo utazungumzia kitu gani. Kwa hivyo lazima usome kidokezo hicho kwa makini. Na ukifanya hivyo, kwanza lazima uwe na mada. Nimeona hata hapa nikiangalia, wengi hawajaandika anwani. Kwa nini una anwani? Aniisha.
Na mdokezo ndio unakupa anwani. Kwa hivyo wazo muhimu pale katika mdokezo huu ambao nimekupa ni muda mrefu, si ndio? Ni kukubali jambo fulani. Si nimekuambia kuna mambo ambayo huwezi kubali hivi rahisi, kumpoteza mzazi, si ndio? Au mwana wako, kupoteza sehemu ya nini? Ya mwili. Kwa hivyo lazima pia katika utangulizi, utangulizi wapo umepewa mdokezo wa kwanza, lazima uanze kwa maneno yale, lazima utumie maneno yale yale, usiongezee neno. Ukiongezea neno au ukitoa, mtihani wa mwisho utakiwa 0-2, utaambiwa umejitungia nini? Swali. Iwapo umeandikiwa hata neno hapo, kuna hapo alafu uandike pale umejitungia swali, nani amekupa hilo? Kwenye mwili unapaswa kuwa kutoka sasa, nitakuwa nataka kuona zisipungue haya. Wacha kuangalia ile haya ya kwanza na ile ya mwisho, lazima ziwe 8. Kwa hivyo maudhui 8 ambayo unazungumzia pale katikati. Sijakwambia hesabu, sasa unageuza kitabu kwa nini? Kwa hivyo unaanza kufafanua, nimesema unaanza kufafanua, iwapo ni mdokezo ni wa kufafanua au kueleza, kama huu wangu ni wa kuzungumzia nini? Kisa. Si ndio? Unapeana kile kisa pale. Lazima kieleweke. Aya, sikiliza Insha yangu pale. Tunga kisa kitakachomalizikia kwa maneno yafuatayo: nilichukua muda mrefu kukubali niliyoyapata. Kwa hivyo mada ikawa ya Insha ni makali ya sheria. Kimea, rafiki yangu, amezoea kupata vya bwerere ambavyo alivitumia bila kujali wala kubali. Ilikuwa dhahiri kuwa usichokitolea jasho huna thamani wala uchungu nacho. Kwa wakati huo alikuwa na chake angalau cha kila siku, lakini sasa mambo yalikuwa yamemwendea tege. Tahanani, hakuweza kutabiri kesho yake ingekuwaje licha ya kutokuwa na hakika ya kuiona. Kimea alikuwa amezoea kuketi chini ya mti uliokuwa kwenye boma lake. Siku moja, wakati kama ule ule, machoyo yalimkuta Kimea akiwa pale pale. Alikuwa amekaa mkao wake ule ule wa kawaida, na macho yake yalikuwa yakiangaza kule kule, kule mbali, mbali na upeo wake. Kimea alikuwa amezongwa na mawazo na kupinga darumini nyuma kutafakari kuhusu hali yake. Aliweza kukumbuka kuhusu maisha ya wazazi wake katika mkao wa mabanda. Kumbukumbu za matambara ya nguo alizozivalia, ambazo zilisitiri tu mbele, zilimjia. Kimea alitamani maisha ya raha mustarehe kama mwanadamu mwingine yote. Alitaka amiliki kila kitu kilichomilikiwa na wenye navyo, lakini hakuona dalili. Alikuwa na dhamira ya kubadilisha mkondo wa maisha yake na ya ndugu zake, lakini hali haikumwafiki. Alipofikia kilele cha umaskini, Kimea alihamia mjini kwa rafiki yake Ken. Ken, rafikie, alikuwa amemfaa mwenzake kwa hali na mali kwa siku nyingi. Kwake Kimea, Ken alikuwa malaika aliyetumwa na Mungu kumnusuru na maisha yake, lakini Kimea alisahau kuwa mtegemea duguye ufa nini? Maskini. Siku moja aligutuka na kuamua kuwa hakutaka kufa maskini. Mjini, Kimea alijiajiri mwenyewe. Alijitwika jukumu la kutimiza azma yake japo mbovu. Bila kujali, Kimea aliwapora wanawake mapochi yao na kuchukua simu zao. Maovu haya aliyatenda kwa ustadi zaidi, huku akijipa moyo kuwa hakufanya kwa kupenda kwake, bali ni umaskini ndio uliomsukuma huko. Pilka pilka za kutafuta pesa zilianza kumzidia. Ikawa ndio mwanzo wake wa kupanda ngazi ambayo haikuwa halali. Ilikuwa ngazi ya kutokuwa mwizi tena, mbali pwagu. Naye alitia bidii sana na baadaye kufanikisha azimio lake la kuwa pwaguzi. Kimea alizidi kufurahia ufanisi wake wa kuwa tajiri. Alipatana na furaha, miayo na mabwenyenye
waliokuwa na mali si haba. Walidhania kuwa kimea pia alichumia juani na kulia kivulini kama wao. Kimea aliwafahamu watu wengi sana na waliokuwa na ushawishi mkubwa katika biashara. Alijua kuwa amefika. Siku moja asubuhi, kabla ya kimea kuenda katika kazi yake ya kila siku, alisikia mbisho mlangoni. Ni ufungue au la? Na ni nani huyo wakati huu? Anataka nini? Maswali haya yote yalimpitia akilini. Haijawahi kutokea siku yeye kubishiwa mlango wakati kama huu. Labda mwenye kubisha amekosea, alijisemea. Nani wewe? Ilimtoka sauti yenye ukakamavu. Fungua hapa mara moja. Alijibiwa na sauti nzito. Kwa ujeuri kimea aliinuka na kuelekea mlangoni na kufungua. Papo hapo alikumbana na pingu zilizokuwa zikimsubiri. Bwana kimea, tunakukamata kwa kosa la kumtapeli bwana mali nyingi kiasi cha shilingi 500. Afisa wa polisi alimwambia. Lakini mbona msimkamate yeye kwa kushiriki katika ulaguzi wa dawa za kulevya? Aliwauliza polisi. Alishikwa na kupelekwa mahakamani huku aliwakuta wale mabwenyenye ndio waliokuwa mashahidi dhidi ya kesi yake. Kile ambacho kimea kuelewa ni kwamba wale aliodhania kuwa mabwenyenye walikuwa maafisa wa kitengo cha polisi cha upelelezi. Hukumu ilitolewa na kimea akafungwa kwa kipindi cha miaka 10. Ilikuwa funzo kwake na kwa wengine waliotaka kula jasho la wengine. Baada ya miaka 5, nilikumbuka rafiki yangu wa zamani kimea. Nilianza safari ya kumtafuta kule alikoenda na nikasimuliwa kisa hicho kilichomkuta kimea. Nilielekea kwenye kituo cha polisi ili angalau nipate kumwona. Kule nilipashwa habari zilizonikatisha tamaa. Kimea alifariki na kuzikwa kutokana na ugonjwa ambao haujulikani. Kimea, rafiki yangu, amefariki. Nilijiuliza masuala haya yote bila kuamini niliyoambiwa. Nilirejea nyumbani huku nikionekana mnyonge na uchangamfu wangu wa kawaida ulikuwa ushapotea. Ilichukua muda mrefu kukabili niliyoyapata. Si umeona?